Kumekuwa na cold war between government ya Ruto na the Catholic Church. The Catholic Church through Archbishop Anthony Muheria wamecriticize government ya Ruto wakisema kwamba government ya Ruto imekuwa ikiabduct watu, ikinyamazisha critics na wakibribe watu. Unaona? Ambapo hiyo ilikuwa ni valid points. Sasa ukiangalia vizuri askisas wa gavana, askisas wa Ruto wamejam. Wanabonga sana. Sasa badala wa address hiyo issue ambayo Archbishop alisema, waseme kama ni ukweli ama uongo. Ama zingiri wameanza kuwa ataku hiyo Archbishop. Wanasema Archbishop ni mtu tribal, ni mtu corrupt, sijui ni pedophile. So ukiangalia hiyo, kama unaelewa vizuri, hiyo ni the fallacy of argumentum ad hominem. Instead ya kuangalia point yenye mtu ana raise, unaenda kuattack mtu. Lakini hapo ukiangalia Catholic Church, si rahisi kuangushwa. Catholic Church si rigiji bro. Catholic Church iko na power. Ukiangalia conquerors wenye walikuwa ancient conquerors walishindwa kuconquer the Catholic Church. The Catholic Church is very powerful. So ukiangalia kama government wameanza wona Catholic Church, sioni kama watapenya bro. Hawatapenya hiyo. Hiyo si wao watapenya. Catholic Church si rigiji.